Agano na Shetani sehemu ya pili. Miaka 10 iliyopita. Ulikuwa mwaka 2010. Katikati ya eneo la Mbagala likaliwalo na idadi kubwa ya wakazi wa wilaya ya Temeke kusini mwa mkoa wa Dar es Salaam. Mwanga mkali wa mbalamwezi ukapendezesha anga lililojawa na nyota nyingi. Eneo zima likatawaliwa na utulivu, kwani wakazi wake walikuwa wamepumzika baada ya pilika katika nyakati za mchana. Mwanaume mmoja mwenye nywele nyingi kichwani akakatiza kizani, mgongoni alibeba gitaa. Watu wengi walimfahamu kama Rasi kutokana na mwonekano wake wa Kijamaika. Viganja vya mikono yake vilionyesha uhalisia wa hali ngumu ya kimaisha aliyopitia. Ndevu zilifunika kidevu chake na kuchafua mashavu yake na kumfanya afanane na rika lisilo lake. Ngozi ya mwili wake ilifubaa na kukakamaa kwa kazi ngumu alizowahi kuzifanya. Hakutamani hata kutazama taswira yake kwenye kioo, kwa maana mara zote alimwona mtu anayesababisha awe na maisha duni. Moyo wake ulibeba simanzi na majuto, lakini pia ulibeba mzigo mzito wa uvumilivu. Mzigo ulioanza kumheremea, akajihisi kukata tamaa. Hata upendo wa Mungu aliuona kama hadithi za kufikirika. Akapuliza hewa nzito kutoka kinywani mwake na kuacha moshi mwingi wa bangi kusafiri hewani. Akakitupa kipisi alichokuwa kikivuta na kukikanyaga. Akanyanyua kichwa chake na kutazama nyota angani, akakumbuka yale maombi aliyonuia, zile ndoto alizotamani zitimie na ule muda uliomsaliti wala haukumsubiria. Alikuwa amefika mahali alipokuwa akielekea, katikati ya barabara kubwa ya njia panda, mahali ambako hakukuwa na nyumba za watu jirani bali mti mkubwa wa mbuyu. Akafukua ardhi na kutengeneza shimo fupi linalotosha kufukia kitu kidogo. Akaingiza mkono wake ndani ya mfuko wa koti kubwa alilolivaa na kutoa kiboksi cha mkebe chenye mchanga makaburini pamoja na mifupa ya paka mweusi na kukifungua. Kisha akaingiza mkono mfukoni tena na kutoa picha ndogo yenye sura yake. Akaitazama picha yake na kwa mbali machozi yakaanza kumlengalenga machoni. Akaibusu picha ile na kusema, "Hii ndio njia pekee." Baada ya kufukia vitu vile, akasikia sauti ya hatua za mtu nyuma mgongo wake. Akanyanyuka na kugeuka nyuma upesi, akitazama barabara aliyosikia hatua za mtu. Lakini hakumwona mtu. Akaendelea kutazama upande mmoja wa barabara njia panda na kusikia kitu kikimsogelea nyuma mgongo wake kwa kasi isiyo ya kawaida hadi jirani na sikio lake, na sauti ya kike ikamnong'oneza maneno yasiyoeleweka. Kwa hofu akageuka haraka, huku mapigo yake ya moyo yakidunda kwa kasi. Hata hivyo hakumwona mtu na mazingira yote yalikuwa tulivu kama alivyokuta. Akageuka huku na kule akitazama pande zote za njia panda kutafuta kama kulikuwa na mtu. Kwa mbali akaona kama umbo la mtu kwenye kiza. Akatazama kwa makini huku akisogea na kuongea kwa sauti kubwa yenye uoga, "Nipo tayari kukulipa chochote ili nifanikiwe." Ghafla upepo mkali ukavuma. Akasikia sauti ya mwanamke kicheka nyuma na kusema, "Hakuna haja ya kuwa na haraka kama huna pahala pa kwenda." Kevin akageuka kwa hofu. Hata bangi aliyohisi itamwondoa woga haikumsaidia kitu. Akamtazama mwanamke mweusi pia mrefu aliyevalia gauni jekundu akisogea jirani yake. Kwa haraka akamfananisha mwanamke yule na Miss Tanzania wa mwaka 2006. Sauti yake ilikuwa kubwa kiasi cha kuhisi mtu yule aliongelea maskini mwake. Vilio vya mbwa vikasikika kila mahali wakilalamika kuashiria hali ya hatari katika eneo lile. Huku akitetemeka, Kevin akajikuta akizungumza kwa sauti kubwa, "Wewe ni nani?" Kevin hakutegemea kama kiumbe kile alichokiita kingekuwa na mwonekano kama wa binadamu. Mwanamke yule mwenye mwonekano wa kisomi akatabasamu na kusema, "Mimi ni Mungu wa dunia, lakini sio unayemfikiria. Naitwa Mamora." Jina hilo halikuwa geni kwenye akili ya Kevin. Lilikuwa ni jina la Kiyahudi lililotajwa mara 4 kwenye Biblia na mara 3 zote likitajwa na Yesu.
Neno mammon lina maana ya fedha kwa lugha ya Kiswahili. Kelvin hakujibu kitu, lakini alikuwa akimtazama shetani yule mwenye uwezo kuwapa watu maarufu na utajiri. Mamora akasogea na kusimama jirani, akikaribia midomo ya Kelvin na kumtazama kama anafikiria kumbusu. Akagusa kifua cha Kelvin kwa kiganja chake kilaini na kumfanya Kelvin asisimke mwili mzima. Kisha akamwongelesha kwa sauti ya chini na ya kimahaba. Upo tayari hata kuuza nafsi yako? Mwanga mkali wa radi iliyopasua anga ukamulika mrembo yule, na kivuli chake kikaonyesha taswira ya mnyama mkubwa mwenye vichwa viwili vya tai na umbo kama la pweza, pamoja na mbawa ndefu, akiwa jirani na Kelvin. Lakini Kelvin hakuiona taswira ya uhalisia wa shetani huyo. Akajitahidi kumwangalia machoni na kujipa ujasiri. Na Mamora akaongea, naomba gitaa lako. Kelvin akampa gitaa Mamora. Mamora akarudi nyuma na kushika gitaa lile vyema, akatabasamu na kumtazama Kelvin, kijana mwenye ndoto za kuwa mwanamuziki tajiri na maarufu wa Bongo Flava. Akili na masikio ya rasi Kelvin yakastaajabu sauti nzuri ya shetani yule, pamoja na utashi wa ajabu katika matumizi ya gitaa. Mammon alimba wimbo wa asili uitwao Ziz, moyo wa Luma, yani dawa ya moyo uliojeruhiwa. Kelvin akaamini kama shetani yule angeimba mziki huo katika enzi za utumwa, basi hata watumwa wangesahau mateso ya utumwani. Mammon akaacha kupiga gitaa na kumwambia Kelvin, aliyekuwa amehamishwa kiakili na mziki ule wa ajabu, ukipokea gitaa hili umepokea talanta ulioishuhudia, na nafsi yako itakuwa mali ya bwana wetu Lucifer. Kelvin akatingisha kichwa chake kwa ishara ya kukubali kuuza nafsi yake kwa shetani ili kutimiza ndoto zake. Mamora akamsogelea Kelvin, kisha akambusu midomoni kama njia inayofanywa na mapepo katika kufunga mikataba ya kishetani. Baada ya hapo akampatia Kelvin gitaa lake na kupotea papo hapo, akimwacha katikati ya njia panda.